na Chamo Kalamoja. Alikuwa haaminiki. Lakini baadaye akaja kupata nafasi mara baada ya mabeki ambao wanaaminika kutokuwa katika hali ambayo inaridhisha wakati huo. Sio kwa sababu ya viwango vyao, ni kwa sababu ya majeraha. Utakumbuka kuhusiana na Hamza alipata majeraha kwenye mechi ya Yanga na Simba, na mpaka leo bado yuko majeruhi. Siku za hivi karibuni akapata majeruhi pia mchezaji kutoka Afrika Kusini, Derok alipata changamoto, naye alikuwa majeruhi. Kwa ikalazimika backline iwepo, awepo Chamo, lakini awepo na beki Nangu kwenye eneo la ulinzi, na baadaye akamweka mpaka kuna kijana ambaye alipandishwa, alisajiliwa kutoka timu moja iko Kilimanjaro kule, alisajiliwa timu ambayo pia alitokea Nangu kipindi cha nyuma, na akaingia kwenye squad kwa sababu ya backline ikawa ina changamoto. Kwa mabeki wawili wa Simba wakawa na changamoto, kuna Hamza na Deruk pia walikuwa hawana afya ya kuendelea kucheza, lakini Deruk na Hamza wao ndio walikuwa na kikosi cha kwanza cha Simba. Wamepata majeruhi, wamepata changamoto, wanafanyaje? Itabidi wamtumie tu Chamo Kalamoja. Chamo alikuwa ni mchezaji ambaye haaminiki sana. Yaani makocha wengi hawamwamini licha ya kwamba ana ubora wake, lakini mapungufu yake huenda pia hana bahati ya hivyo, kwa anakosa nafasi ya kuaminika mara nyingi. Sasa katika mchezo uliopita dhidi ya Stade Malien kulikuwa na maswali mengi ambayo yalipelekea kuona na kwa nini wamefungwa. Umeona kuna wachambuzi ambao waliokuwa na kuambia makosa ya Simba yaliyopelekea mpaka kupatikana kwa magoli yale, hasa ile goli la kichwa ilionekana ni upande wa mabeki kutokwenda kwa maki wale wachezaji, hasa beki ambaye alienda kushambulia. Ikaonekana kwamba beki gani ambayo yuko sawa. Nangu kaonekana anamudu baadhi ya michezo ya haraka, kuzuia kwa haraka na changamoto zingine ambazo zipo, lakini kaonekana Nangu ni bora kuliko Chamo. Kwa katika vikao vya ndani ya uongozi, kwa tetesi ambao nazisikia, walikaa kuchambua timu nzima kwamba kama ni kuongeza wachezaji kwenye dirisha dogo, tutaongeza eneo gani, wenye kariba gani, wenye uwezo gani, je wachezaji wa ndani wanahitajika wangapi, yani ni nani ambaye atatupa quality ya wachezaji wa ndani, kwa wachezaji wa nje ni eneo gani na atokee, yani mwenye sifa zipi, maeneo tunahitaji. Kwa kikao vilikuwa vigumu sana mara baada ya mechi ya Azam. Lakini katika yote waliona kabisa kwamba eneo la ulinzi linahitajika kupatikana mabeki wengine, huku wakiwa hawajui Hamza atarudi lini, na Rushin Derok ambaye anaonekana alikuwa na changamoto ambayo anajua sio kubwa sana, kama mimi pale kama tule jamaa mmoja tu Vedastus. Vedastus ndiye ambaye Masinde ndiye ambaye alikuwa anamzungumzia, yule ambaye walimsajili kijana alitoka Kilimanjaro, kwa wakamuongeza naye pale kama beki wa ziada. Lakini kwa sasa nadhani sio mchezaji ambaye anaaminika sana, kwa sababu bado hajapata game time na vitu kama hivi. Kwa hiyo Chamo Kalamoja pamoja na Nangu ndio ambao walikuwa mabeki, si ndio? Umeelewa? Sasa Deruk wanajua anaweza karudi sio muda mrefu, lakini kwa upande wa Hamza wanamsubiria kwa taarifa zaidi za nani, za kidaktari, waseme sasa yuko sawa sawa na nini, kwa sababu alishaonekana anaenda Morocco, sio kutibu na vitu kama hivyo. Sasa inakuja swala la beki. Simba wanahitaji kuwa na beki ambaye anaweza kuwasaidia. Chaguo la kwanza lilikuwa ni kuona tupate beki ambaye yuko kwenye timu, sio beki mzuri ambaye yuko bench kwenye timu nyingine. Wanataka mtu ambaye tayari yuko active. Sasa pendekezo likaja kwa sababu pia kawaadhibu Simba kwenye mashindano ya kimataifa, wakamfikiria kwa haraka wakasema, bwana yule aliyetufunga yule, hebu tuone na msaada gani na uwezo gani. Wakakutana na sifa za Ismaila Simpala kwamba ni mchezaji ambaye ametoka kwenye madaraja ya chini, yani yuko Stade Malien pale. Sio kwamba eti katoka kwenye timu nyingine wamemnunua, yule alienda free, yani free agent kwenye kwenda pale nani, yani wamemchukua kama kuwachukua wachezaji wengine tu ambao alikuwa free huko, akamchukua kwamba bwana yule ni mchezaji mzuri,
wakamchukua. Kwa hiyo experience ana experience kubwa, lakini walivyotafuta wakaona ni mchezaji mzuri ambaye tunaweza kumtumia. Kwa kukawa na mvutano kwa tetesi ambayo nasikia na taarifa nasikia, kwa na mvutano jinsi ya kumpitisha huyo mchezaji kuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Sasa kilichotokea ni kwa taarifa ambazo nilikuwa nazipata tena nimezipata asubuhi hii. Kuna mtu kamcheka bwana, taarifa za huyu mtu zikoje na hivi na hivi, kaambia bwana yule mchezaji ana nafasi kubwa sana, ngaje watu walipeana tena nafasi zaidi ya kutafuta kama kuna mtu mwingine zaidi ambapo lazima patikane sehemu ya beki. Kwa hiyo ndani ya Simba walitafiti wakaona sehemu ya beki ni sehemu ambayo lazima waweke mkazo, licha kwamba kuna Deluki, kuna Hamza, kuna Nangu, lakini Shamo Kalamu bado hatoshi. Ana mapungufu ambayo anatakiwa tutafute mchezaji ambaye atakuwa na ubora. Na kitu ambacho kinanistua zaidi kuhusiana na Shamo Kalamu ni baada ya mechi ya Azam, Shamo alionekana anaondoka, umeelewa? Na kuna mtu aliniambia kwamba wakati anaondoka Shamo sio kwamba kambi ilikuwa imevunjwa, aliondoka kati kambi haijavunjwa, yaani inaonekana kama kuna changamoto ndani afu akaondoka. Kwa hiyo kuna kitu ambacho sasa hivi Simba anataka kwenda kukiziba, ni kumuongezea beki wakati. Na kumbuka wewe jamaa nilikuwa nafuatilia, wanakuambia sifa kubwa za Ismaila Sampala ni beki ambaye anaweza pia kucheza kama kiungo. Yaani ni mchezaji ambaye mpira kwake, yani sio kwamba ni vyumba 50, yeye pia una utulivu kwenye mpira. Na ndio maana Stade Maria wakamchukua mchezaji kwa sababu alikuwa kwenye timu ya kawaida na ubora mkubwa sana, wakampandisha akaonyesha ubora mkubwa sana, na akaenda kuchukua nafasi za watu pale kwa sababu ya ukuaji wake. Kwa hiyo katika stage ya ukuaji Simba anaenda kumchukua mchezaji ambaye yuko kwenye ubora wa ukuaji, sio kwenye hatua ya flopping, umeelewa? Kwa hiyo mpaka sasa tetesi ambazo zinazungumzwa ndani ya Simba, mchezaji ambaye sasa hivi anazungumza hasa katika eneo la ulinzi, tunamzungumzia Ismaila Simpala ambaye ni beki ambaye aliwafunga Simba katika mchezo dhidi ya Stade Marie, ndiye ambaye anatajwa huenda akajiunga ndani ya Simba, lakini mlango wa wazi wa kutoka unamuhusu Shamu Kalamoa kwa sababu